Na vile vile mke wangu mpenzi ameandika kitabu kinaitwa Kanuni 10 za kushinda migogoro ya kifedha katika ndoa, ambapo kwa pamoja tumeamua tumtumikie baba. Baba, asante sana. Nashukuru sana. Asante sana baba. Haleluya. Pamoja nami siku ya leo, sikuja peke yangu, nimekuja na timu yangu. Kwanza kabisa napenda kumtambulisha mke wangu kipenzi, moyo wangu, damu yangu, oxygen yangu. She is my everything. Yeye ni kitu kwangu. In fact, yeye ndio sababu kwa nini mimi leo hii ninasimama katika platform hii. Ninayo walimu wawili wakubwa wa ndoa. Wa kwanza nakumbuka ni baba yangu Carlos Rick Kilimbai. Nakumbuka kuna kipindi alisema neno moja akiwa madhabahuni, ambalo neno hilo liliingia katika moyo wangu 100%. Alisema ya kwamba nimeishi na mke wangu zaidi ya miaka sijui 20 kipindi hicho, sijui kama ni 20 ni 18 kipindi hicho. Akasema kwamba ingawa nimeishi naye miaka yote, lakini bado sijamjua. Kitu kiliniingia moja kwa moja kwenye moyo. Namna gani anaweza kaishi na mwanamke miaka 18 alafu asimjue? Nikaja nikaingia kwenye ndoa, nikajikuta ya kwamba practically mke wangu amekuwa ni mwalimu wa huo usemi ambao nilisikia kutoka kwa baba yangu Carlos Rick Kilimbai. Kwa kadri ambavyo najitahidi kumfahamu mke wangu, nagundua kwamba kuna upande ambao sijaufahamu. Kwa hiyo mwalimu mkubwa masomo ya ndoa ni mke wangu. Kwa hiyo mara nyingi mnivumilie ninapofundisha, huwa ninafundisha practically kile ambacho nimekiona, kile ambacho nimekishika na kile ambacho nime-experience. Tumpigie Bwana makofi na vigelegele ninapomtambulisha mke wangu mpenzi, kipenzi changu, my only dog in the world, the only mosquito in my net. Christy Mbelwa, Mungu akubariki sana na kupenda sana. Vile vile nimekuja na watoto wangu watatu, wa kwanza Dominion, wa pili ni Joshua na watatu ni Divine. Haleluya. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya msingi ambao uliwekwa leo asubuhi, gharama ambayo nataka kulipa ili kuweza kuwa na ndoa au mahusiano ambayo yanalipa kule unakokwenda. Mafundisho yale yalinibariki sana. Na ninashangaa alipoanza kufundisha, baadhi ya vitu ambavyo alikuwa akisema ni vitu ambavyo nilitarajia kuvisema siku ya leo. Lakini vile vile napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu Langula. Naye alivyokuwa amesimama ni kama 90% ameumaliza ule ujumbe ambao ilikuwa nije kuzungumza. Na tatu, ninamshukuru sana Pastor Sostenes. Leo umeniongezea kitu fulani ambacho nilikuwa sinacho. Nilikuwa na mentors wengi wa ndoa, lakini leo umenipa mentor mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo, kwa dimension ambayo I have never had. Kwa hiyo Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo niko tayari kuachilia kile ambacho umenipatia. Ninaomba unisaidie kuweza kukitoa kwa ajili ya utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo. Na wote tuseme namna ya kumhakiki mwenza kabla ya kufanya maamuzi ya kufunga naye ndoa. Sema namna ya kumhakiki mwenza kabla ya kufanya maamuzi ya kufunga naye ndoa. Andiko letu nanga linatoka kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura 5
na mstari wa 21. Biblia inasema, hakikini kila jambo, lishikeni lililo jema. Hakikini kila jambo, lishikeni lililo jema. Lile ambalo hujalihakiki huwezi ukalishika. Biblia inasema hakikini kila jambo, na baada ya kuhakiki na kujua kwamba hiki ambacho nimehakiki ni chema, Biblia inasema kishikilie. Leo hii watu wanang'ang'ania kuingia katika ndoa ambayo hawajamhakiki yule mwenza ambaye wako naye. Moja ya sababu kubwa kwa nini kuna shida nyingi sana katika ndoa siku ya leo ni kwa sababu watu waliingia katika ndoa pasipo kuhakiki. Haijalishi huyo mwenza umempata kwa njia gani, iwe ni kwa maono, iwe ni kwa unabii, iwe ni kwa ndoto, iwe kwa namna yoyote ile, iwe ni malaika ndiye aliyemleta kwako, iwe ni Mungu physically alikutokea akakupatia huyo mwenza, Biblia inasema muhakiki. Biblia inasema nini? Muhakiki. Ni upumbavu wa kiwango cha juu, ni ujinga wa kiwango cha juu, na vile vile ni kukosa umakini katika maisha kufunga ndoa na mtu ambaye hujamhakiki. Ni sawa kufunga ndoa na mbwa. Niruhusu nitumie maneno makali asubuhi ya leo, na nitawadhibitishia maneno nayozungumza yanatoka kwenye Biblia. Watu wengi wamefunga ndoa na wanyama sababu ya kuto kuhakiki. Tuna hadithi ya hivi karibuni katika mkoa wa Mwanza, watu ambao walikuwa wanapendana na wakawa ni wachumba na wakawa wamefunga ndoa. Hawajamaliza, sijui kama ilikuwa ni mwezi au ilikuwa ni miezi mitatu, kijana wa kiume akamlamba yule mke risasi 7 na kummaliza. Ni kwa sababu yule dada alikuwa ni mpumbavu kiwango ya kufunga ndoa na mnyama. Hakuna mnyama ambaye ni rafiki. Mnyama hata umbebe namna gani, ule unyama ambao uko ndani yake kuna siku utadhibitisha. Huwezi ukafunga ndoa na fisi na siku moja fisi asiamke akakula. Wengi wamefunga ndoa na wanyama pasipo kutegemea. Mtu wa kwanza kuhakiki ndoa alikuwa ni Adam. Mtu wa kwanza kuhakiki mwenza wa alikuwa ni Adam. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Nitakufanyia msaidizi. Si vizuri mwanamke awe peke yake. Nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye. Na Mungu akatengeneza wanyama mbalimbali, akawaleta mbele ya Adam ili aone Adam atafanya nini na hawa wanyama. Biblia inasema na hapakuwa na mtu ambaye alifanana na Adam. Aliishia tu kuwapa majina. Baada ya hapo Biblia inasema Mungu akalaza Adam usingizi. Biblia inasema ya kwamba akaupasua ubavu wake, akatoa ubavu na akatengeneza mwanamke. Alipotengeneza mwanamke, Adam alipoamka, cha kwanza anasema huyu ni mfupa wa mfupa wangu na ni nyama wa nyama zangu. Cha kwanza alichofanya
ni kuhakiki. Kulikuwa na mahabara katika bustani ya Eden, na kulikuwa na hospitali au chumba cha upasuaji katika hospitali ya Eden. Mungu akamlaza Adam, inazungumzia mtu ambaye ni mlazaji, bwana usingizi, na Mungu akampasua Adam, inazungumzia mpasuaji. Kwa hiyo kulikuwa kuna hospitali kwenye bustani ya Eden. Adam alivyoamka akachukua kipande cha nyama cha mwanamke, akachukua kipande cha mfupa, akakipeleka kwenye mahabara, akakipima, akagundua vinasaba vilivyo kwenye ule mfupa ni vinasaba vyake, akagundua seli ambazo zipo kwenye zile nyama ni za kwake. Ndo akawa na ujasiri wa kusema, huyu ni mfupa wa mfupa wangu na huyu ni nyama wa yangu. Ina maana wale wa kwanza waliotangulia, alivyowapima mara kwanza akawa huyu ni simba, atufanani. Akampima huyu ni mbwa, atufanani. Akampima huyu ni chui, atufanani. Lakini kuna siku alipokuja kumpima mtu anafanana naye, akagundua huyu ni nini. Kwa hiyo Adam alimpima mwenza wa maisha. Mtu wa pili ambaye alimpima mwenza wa maisha ni Yusufu. Mathayo 1:18 mpaka 20. Wakiwa ni wachumba, ghafla anagundua mwenzake tumbo limevimba. Hakumbuki ni lini alitembea naye. Biblia inasema alipogundua akaamua kufanya maamuzi ya kukimbia. Uchumba sio ndoa. Uchumba sio ndoa. Bora uvunje uchumba kuliko kuwa na ndoa iliyovunjika. Mtu wa tatu ambaye alipima mwenza wa maisha kabla ya muoa ni Isaka. Kijana wa Isaka alipewa, kijana wa mfanyakazi wa Abraham alipewa maelekezo muhimu ya nini cha kufanya ili kuweza kumpatia Isaka mke. Mwanzo 24:12 mpaka 20 na Mwanzo 24:57. Tuna mara mbili Rebeka akichunguzwa, akiwa kama ni mtu sahihi. Ndoa yenye mafanikio ni matokeo ya uhakiki. Mwambie jirani yako, mafanikio ya ndoa ni matokeo ya uhakiki. Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita, baada ya kuwa nimechanganyikiwa na issues the relationship, issues za mahusiano. Katika kipindi kila naye mwangalia naona ni paka, naona panya, ninaona bundi katika wanawake wote ambao walikuwa karibu na mimi. Katika hali ya kuchanganyikiwa, Mungu akanisaidia kupata maarifa. Baada ya kumuona huyu binti katika madhabahu, nikaona huyu anafaa kuwa mke. Kwa cha kwanza nilichofanya, nilikuwa ni mgeni katika kanisa na wiki moja tu na nusu. Wiki ya pili katika kanisa nikaamua kumtembelea na kumwambia nia ya kumuoa. Nikatangaza nia kama mrembo, nataka nikuoe. Alipokubali, kitu pekee ambacho nilikiweka wazi kwake ni kwamba nimeokoka. Lakini niliamua nifiche yale makucha ya ukiroho. Nikaamua niwe ni mtu wa kawaida kabisa ambaye ameokoka, kama ilivyokuwa kawaida ya walokole wengi ndani ya kanisa, ni watu wa kawaida kabisa. Kwa cha kwanza nilipoanza kuzungumza naye, baada ya kuwa amenikubali, nikaanza kuweka mambo katika mtazamo kwamba anione huyu jamaa hana roho wa Mungu. Nikaanza kutoa changamoto ya chochote anachokijua, na vile vile nikajipresent kwake kwamba sina andiko
hata moja. Hakuna ambacho ninakijua. Baada ya siku 2 nikaona amekuja na furushi la kanda. Ninakuomba ukasikilize hizi kanda. Sijakaa vizuri, Mungu akafungua mlango wa mimi kwenda Marekani kwa miezi kama 4. Wakaniuliza, ni nani ambaye utapokuwa umeondoka atakuwa anachukua mshahara wako? Tukiwa kwenye uchumba wa miezi kadhaa, ilikuwa hajafika hata miezi 2, nikamwona niandike jina la mchumba wangu. Alafu nikamwekea mchakato ya kwamba katika hizi hela $90,000 kila mwezi mpelekee mama yangu mzazi, kinachobaki kiko mkononi mwako. Mtihani wa 3 niliompatia, of course nilikwenda Marekani, nikarudi. Baada ya kurudi nikakuta amefanya kile nilichokuwa nimwambia akifanye, kupatia mama yangu shilingi $90,000 kila mwezi, na hela zote ambazo zilikuwa zimebaki badala ya kuzitumia zote akazipresent katika mkono wangu kama zilivyo, bila kutumia hata shilingi. Mtihani wa 3 ambao nilimpatia, baada ya kuwa nimemchumbia, nikaamua kwa makusudi nimbwage. Kwa hiyo nikaamua makusudi kukata mawasiliano, kwanza kufanya vurugu za aina fulani ili kumkatisha tamaa. Alafu nikapotea kutoka kwenye uso wake kwa siku kadhaa. Alafu ghafla nikaja kuibuka na msamaha. Msamaha wangu ulipokelewa papo kwa papo, pasipo kuzungushwa. Mtihani wa 4 ambao nilimpatia, siku moja nikamtoa, nikampeleka kula chakula cha jioni. Tulivyokuwa tukirudi nikamwambia, hani, namshukuru Mungu kwa ajili ya siku zote hizi ambazo tumekuwa pamoja. Na kuuliza swali moja ambalo ukiweza kulijibu hilo tunaendelea. Usipoweza kulijibu hilo swali, uchumba wetu unaishia hapa. Nipe sababu moja tu kwa nini umekubali kuolewa na mimi. Kwa nini umekubali kuolewa na mimi? Akaniambia nimwambia Mungu ya kwamba mtu yeyote atakaye kunichumbia ni mtu ambaye tutamtumikia Mungu pamoja kwa madhabahu. Sijawahi kumwambia mimi na wito. Sijawahi kumuonyesha na uwezo wa maandiko, ninajua kuhubiri au nina maono. Sijawahi hata siku moja kujiwakilisha kwake kwamba mimi ni mtu wa rohoni. Nimejiwakilisha tu ni mtu ambaye anakuja kanisani kama walokole wengine. Aliposema kwamba nilimwambia Mungu mtu atakaye kuja ni yule ambaye tutamtumikia Mungu pamoja, hicho ndilikuwa ni kiu changu kwa muda mrefu. Kwa hiyo akawa amehit the jackpot of life. Swali likaja, kuna mambo 7 nilimwambia Mungu aina mwanamke ataka kumuoa awe nayo, yeye amekosa jambo moja ambalo hilo ndio nilitaka nifanye nikimbie. Lakini sasa amegusa lile ambalo ni la muhimu kuliko ile la kwangu. Nikiwa katika hali ya kuchanganyikiwa, nikaamua kujifunza kwenda mbele za Mungu kuuliza, ingawa hiyo haikuwa tabia yangu katika mahusiano ya miaka mingi na Mungu. Ndio Mungu akaniambia, Robert, hivi vitu 6 wazazi wake na yeye mwenyewe ndio umefanya hizo juhudi. Hiki cha 7 ni wewe. Enyi wanaume, wapendeni wake zenu, mkawasafishe, mkawatakase, mkawaondoe mawaa kwa maji ya neno, ili uweze kujiletea aina ya mke ambaye unatakiwa uwe naye. Kwa hiyo Mungu akaniambia unalo jukumu. To cut the long story short, zile kanda alizonipa
nikaanza kuzisikiliza usiku na mchana bila yeye kujua, kwa muda wa wiki 2 mfululizo. Wiki ya 3 yule aliyekuwa na ubiri ndani akaingia ndani yangu. Yule ambaye alikuwa akihubiri jinsi vile vile alivyo akaingia ndani yangu. Baada nikawa na moto wa tofauti. Ndani ya wiki moja nikaanza kutoa challenge kwa watu wote ambao wametangulia kiroho, wao ni watumishi wa Mungu, sio watumishi wa Mungu. Ndani ya wiki moja nikaanza kufanya uinjilisti wa ana kwa ana kwa kila mgonjwa hospitali. Ndani ya wiki moja nikaanza kufanya viwete watembee, waliopooza kufunguliwa, walio na mavidonda vya tumbo kuwekwa huru. Kanda nilipatiwa na mchumba. Ule mtihani wa kumpatia pesa na kutozitumia ulinihakikishia kwamba huyu hana tamaa ya fedha. Haolewi na mimi kwa sababu ni daktari, anaolewa na mimi kwa sababu ni mimi. Sikumbuki mara ya mwisho nimewahi kununua nguo lini. Hata hii ambaye nahubiria leo, wiki 2, 3, 4 zilizopita ni yeye ndo kaniletea. Socks ninayovaa ni yeye. Hii marumaru ni yeye. Na ile nguo ya namna mbalimbali ni yeye. Leo ninakula matunda ya kuhakiki. Hata leo kabla sijapanda kwenye hii madhabahu akaniambia ninakujua. Usiende na manamba 1, manamba 2, manamba 3, manamba 4, manamba 5. Humu nina manamba yamejaa. Kwa kuwa yeye ndo mwalimu wangu wa ndoa, namba at least najitahidi kuziweka pembeni. Kile ambacho ukihakiki ndicho hicho ambacho kitakuwa kesho. Kwa nini tunahitaji kuhakiki? Wenza watarajiwa kabla hatujafanya maamuzi nao kwenye namba 1. Wathesalonike wa kwanza 5:21 Biblia inasema hakiki kila jambo, lishikilie lile ambalo ni jema. Anasema ni nani? Anasema ni nani? Kwa huyo kutoka kwa nani? Roho Mtakatifu. Mungu anasema hakiki kila jambo. Hakiki yule ambaye wewe unadhani ni mwenzo wa maisha ambaye ni sahihi. Hakiki hata kama umetolewa unabii. Hakiki hata kama ni mchungaji ndio aliyekuunganisha naye. Hakiki hata kama ulikuwa na maono wakati jicho limekodoka kodokodo. Hakiki hata angekuja kama malaika. Hakiki. Unapokataa kuhakiki, manake umevunja amri za Mungu. Kumbukumbu la Torati mstari wa 28 na mstari wa 15. Itakuja kama usipotii haya maagizo ni kuagizayo leo, ya kwamba laana hizi zote unapovunja kanuni za maandiko yatakuvunja. Maandiko yatakuvunja. Kinachowaua watu wengi siku ya leo ni kuvunja kanuni. Baba asubuhi alikuwa anazungumzia kanuni. Sijawahi tangu nimeoa kuombea ndoa yangu hata siku moja. Mungu alitambua hili jamani livivu la maombi. Hili jamaa na nakuhakikishia kama kweli ndoa yangu iko na matatizo ingezama, kwa sababu sina uwezo kuombea ndoa. Ninaanzia wapi? Biblia haisemi ombea ndoa.
inasema mwanamke mwenye hekima, sio mwanamke mwana maombi. Mwanamke mwenye hekima ujenga ndoa yake. Ndoa ijengi na maombi, ndoa ujengwa na hekima. Moja ya njia ya kuharibu ndoa yako, nikwambie, ni kuiombea. Kama ulikuwa hujui, anasema pepo mchafu atakapomtoka mtu huenda na kutafuta sehemu ambazo ni kavu. Akikosa sehemu ambazo ni kavu, huenda kukusanya pepo wengine 7 na kuja na kurudia pale mahali ambapo ametolewa, ambao ni waombi hawana neno. Alafu hali huwa ni mbaya kuliko na ndio maana waombi baada ya kutoka mlimani, limume linatulia siku mbili. Wakati pepo anatoka, alikuwa ni Evander Holyfield, anakwenda na kukutana wakina Tyson, wakina Muhammad Ali, wakina George Foreman. Wanaporudi ni majiant 7. Na ndio maana ndoa yoyote ile ambayo imejengwa kwa msingi wa maombi lazima itabomoka. Lazima nafanya nini? Sisemi msiombe. Walokole najua mnaninukuu hapa. Sisemi msiombe. Omba wakati una maarifa. Na huu ndio ujasiri ndio nao, ya kwamba nikiomba sawasawa na neno, sawasawa na kanuni. Maombi yangu ni simple. Bwana, usa moyo wa mke wangu mwezi huu. Nguo zimeisha. Simple. Usa. Kwa nini? Yako humu ndani. Sitaweza kuyahubiri yote, tahubiri baadhi ambayo Mungu atanisaidia. Namba 2, kwa nini unatakiwa uhakiki ndoa mwenza? Kabla, nimeanza kuweka namba. Original me is coming back. Hapa unisamee tu mpenzi wangu, yani namba lazima ziende. Nimejitahidi vya kutosha. Sasa basi inabidi msaidizi mkuu ambaye ni Roho Mtakatifu achukue nafasi. Haleluya. Sikiliza vijana, hata kama sihubiri nikaamua kuishia hapa, mlichohubiriwa leo ni vizito sana. Sana. Nilikuwa na binti yangu, nikamwambia binti yangu, nakusii, hata kama sitapanda madhabahuni leo, vile ambavyo vimeshaachiliwa tu vinatosha. Vinatosha. Lakini bahati mbaya kule ambako kuna miti hakuna. Haitakuwa kwako hivyo katika jina la Yesu Kristo. Tuna hakiki wenza kabla hatujafanya maamuzi, ili kuepuka maumivu kesho. Tazama, nimeweka mauti na uzima, baraka na laana. Chagua kile ambacho umekihakiki. Watu wanahakiki nyanya, wanahakiki nguo sokoni, wanahakiki mitumba, kasoro mwenzo wa maisha. Ukimpa kiatu atakihakiki. Tena kama ni walokole, wanaona pepo ndani ya kiatu. Ukimpatia nyumba ataihakiki. Kasoro yule ambaye mataifa wanasema unafunga naye pingu. Maisha sio pingu. Ndoa sio pingu. Mimi sina pingu za maisha. Mimi niko huru. Sifungwi na kitu chochote kile. Mimi na just principles. I just do what? Obey principles. Sijafungwa na kitu chochote. Akiki. Kama utaki kifo kesho. Kuna njia ambayo inaonekana imenyooka, inaonekana
by feasibility study, inaonekana by prophecy. Wanabii wameingiza watu kwenye issue. Asema Bwana wa majeshi. Huyu anayekwambia asema Bwana wa majeshi, naye anatakiwa kuhakikiwa. Hakiki kila unabii kama unatoka kwa Bwana. Na hata kama unabii kweli unatoka kwa Bwana, huyo ambaye unamuoa naye muhakiki uliotabiriwa. Naye muhakiki, kwa sababu huendi kuishi na yule nabii, hautaishi na unabii, utaishi na huyu uliotabiriwa. Utaishi na huyu uliotabiriwa. Namba 3, kwa nini tuko uhakiki? Mathayo 7:15. Yadharini au hakikini na manabii wa uongo. Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Anazungumzia nani hapa? Hazungumzii mbwa mwitu, anazungumzia watu ambao watakuja kwenu kama kondoo. Sisi ni kondoo. Watakuja kwenu kama kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Ndani ni mbwa mwitu. Wengi wameolewa na mbwa mwitu. Wengi wameoa mbwa mwitu. Baba, unajua bwana, mke wangu huyu tangu nimeoa bwana, kila kileta hela bwana, hela ikai. Mbwa mwitu wa uchumi. Pastor Langula alikuwa anatuambia kuna mtu ambaye ulikuwa una moto wa maombi, raba masaa 7. Umeoa, unafukuza mzi. Nusu saa, dakika nani? Umeenda. Mbwa mwitu wa kiroho. Kila anayekuja ama ni kondoo ama ni mbwa mwitu. Sikiliza. Tui la nazi na maziwa vinafanana. Tunaposema nabii wa uongo, uongo maana ni kitu ambacho kinafanana na ukweli. Mtaijua kweli. Level number 1. Isikuwa ni kweli ya uongo. Isikuwa ni kweli ya nini? Ya uongo. Akiwaweka huru, mtakuwa kweli kweli. Double check. Walokole wengi anaweza kuja kama kondoo wa maandiko. Hiyo ni kweli ya uongo ambayo inafanana na ukweli. Alipokuja Ibilisi kwa Yesu, alikuja na maandiko. Ya kwamba una maandiko 40. Asema Bwana wa majeshi. Haimaanishi kwamba huyu ni mwinjilisti wa kimataifa. Huyo ni mtu mwenye njaa ya kuoa mwimbaji. Kuoa mwimbaji. Si kila deacon, si kila shemasi, mtu mwenye upako madhabahuni ana upako kwenye nyumba. Ana upako kwenye, napozoea kwenye nyumba nazungumzia kwenye unyumba. Kuna watu ambao ni bastards. Wana haramu. Madhabahuni ni mpako wa mafuta, nyumbani mwana haramu. I'm telling you now. Kuna, anyway, this one I just reserve for myself. God thank you. In Jesus name. Namba 4. Kwa nini ni muhimu kuhakiki? Ni muhimu kuhakiki kwa sababu huwezi kubadilisha tabia ya mtu. Ndoa sio taasisi ya mabadiliko. Ndoa si uwanja wa uinjilisti. Ndoa si soko la umisheni. Unasema mtambadilisha. Kwa kuwa umekuwa ukitoa vipepo, unabadilisha tabia ya watu kadhaa wa kadha. Unadhani kwamba utaenda kutoa pepo la huyo jamaa. Forget about it. Biblia inasema kutoka kitabu cha Mathayo 7:18, mti mwema hawezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kuna aina ya miti miwili Yesu anasema, mti mwema na mti mbovu. Sasa mti mbovu kama
kamwe hauwezi kuzaa matunda mazuri. Na unasema nitamfunga na kumuombea. How? Yesu na upako wake wote aliokuwa nao alishindwa kumbadilisha Yuda. Na upako wote, Yesu hakuwa amebeba upako, yeye ndo alikuwa upako. Lakini kilo zote za upako hizo nazo mtu mmoja tu, usaliti, Yuda. Uko na mtu kwenye kwenye mahusiano ni mchepuko. Unasema ngoja nikishaje kwenye ndoa nitambana. How? Upako huo unaongezeka, wanaongezeka nguvu, hata nguvu kila mmoja wao. Sikiliza, ngono haitibu uzinzi. Akisha nioa mara zote anazotaka nitampa. Kuna kuchoka. Kuna kuchokana huo. Mzinzi Kenya ni mzinzi Tanzania. Huwezi ukamtoa kenge Tanzania ukampeleka Ulaya akawa mamba. Haiwezekani. Una ngozi nyeusi hapa, utakuwa na ngozi nyeusi kule. Kama una upako wa kubadilisha kenge kuwa mamba, badilishe sasa. Akishabadilika ndio mchukue. Wewe mwenyewe una struggle kujibadilisha, unataka utabadilisha mtu mwingine. Kwenye ndoa mtakuwa ni watu wawili wanaohitaji mabadiliko. Ni muunganiko wa timu ya watu ambao wanahitaji mabadiliko. Matokeo yake mtoka ni chama cha Chadema na CCM ndani ya ndoa. Namba 5. Kwa nini unahitaji kuhakiki? Kuna gharama kubwa ya kumbadilisha mtu. Gharama Yesu Kristo aliwahubiri. Yesu Kristo akaandaa meza ya Bwana, akawaosha miguu, akaenda nao mlimani akitaka kuwabadilisha, mpaka akafa msalabani. Lakini jitihada zote asikuleta mabadiliko. Hata kifo chake cha msalabani akimwokoa Yuda. Kuna gharama kubwa sana ya kumbadilisha mtu, ambayo inaweza kabla hujambadilisha, namba 1 ukawa umeshakufa kiroho, umekufa kiuchumi, umekufa kihisia, umekufa kila eneo, na hatimaye unakufa kimwili kabla hilo jamaa lijabadilika. Kuna watu wamekufa katika hali ya kutaka huyu mtu abadilike, alafu huyu akifa, huyu mtu anakuwa mtu mwingine. Anasema nitakupatia msaidizi wa kufanana naye. Anasema nitakupatia mtu wa kumbadilisha. Kama hakubadilika kabla, hawezi kubadilika ndani. Mimi ni mchungaji, kuna vitu vingi naviona, siwezi kuambia. Kuna vitu vingi naviona ambavyo siwezi kukuambia. Tafadhali usioe na kuolewa mtu ambaye anahitaji mabadiliko ndako kwenda. Kama ni kubadilika, badilike lini? Leo. Na sio wewe kumbadilisha kupitia uchumba. Sio wewe wa kumbadilisha. Najua kuna injili kwamba okay, haya, wewe una akili kuliko Mungu. Kwenye Biblia sasa kuona mtu katika uchumba akambadilisha mwingine ndo akamuoa. Sasa kuona. Labda wewe ndio utakuwa wa kwanza. Tafadhali, ndoa sio uwanja wa uinjilisti. Nikushangaze zaidi. Namba ngapi? 6. Ndoa sio uwanja wa kubadilisha tabia ya mtu. Hiyo nishalizungumza. Namba 7. Mwanzo sura 6 mstari wa 1 mpaka wa 7. Biblia inasema, wala msioane na nani? Na mataifa. Kwa kuwa mmeoana na mataifa, Biblia inasema na moyo wa Mungu ukagairi, and God repented. Na Mungu akajuta.
makosa unayoyafanya katika ndoa hayakuathiri tu wewe peke yako. Namba moja, yanamwathiri Mungu. Namba mbili, yanakuathiri wewe na huyo. Namba tatu, yanaathiri watoto. Namba nne, yanaathiri wazazi wenu. Namba tano, yanaathiri jamii inayowazunguka, kama ni kanisa, kama ni taifa, kama ni mtu mwenye akili timamu. Alivyosema mchungaji, ukaa chini na kuhesabu gharama. Huu uamuzi na uchukua, je, utamchanganya Mungu? Kumbuka, should I say this? Unamchanganya Mungu, number one. Sikiliza, ndoa haikuumbwa kwa ajili ya mapenzi. I love you and I love me and hiyo sio nani ya ndoa, sio makusudi. Ndoa haikutengenezwa kwa ajili ya starehe. Ndoa ilitengenezwa kwa ajili ya kulitimiliza jukumu la kimungu. Na Mungu akapanda bustani, akamchukua Adam aende ailime na kuitunza. Akasema si vyema Adam awe peke yake kwenye hii huduma, awe peke yake kwenye hili jukumu. Nitamtengenezea mwanamke ambaye anafanana naye wa kubeba jukumu. Kila aliyekuja hapa duniani analo jukumu la kimungu. Huyo mwenza wako ni msaidizi wako wa kutimiliza jukumu la kimungu. Hivyo unapooa na kuolewa na mtu ambaye sio sahihi, sio lazima mgombane, sio lazima mngatane. No. Kwa kuwa umeoa mtu ambaye hawezi kukusaidia kulibeba lile jukumu, tayari kuna maumivu mbinguni. Tayari kuna nini? Kwa ndoa ni zaidi ya starehe. Ndoa ni zaidi ya kula na kunywa. Ndoa ni kwa ajili ya jukumu la kimungu. Hata kama mna imani moja, hata kama wote ni watu wa mapepo, je, huyu anaweza kunisaidia kulibeba lile jukumu? That is marriage. Mtu wa kwanza aliyekuja kunichumbia, sio mimi kumchumbia, mimi nimechumbiwa unavyoniona hivi. Kipusa mweupe, mwimba sifa konki, dada anayejua kutembea, akitembea hata twiga mwendo wake kwa kweli. Akikamata nani madhabahuni. Lakini dada alikuwa anakuja, naona kama kuna nyoka anatema mate. Naona kama kuna nyoka anatema na zawadi zake. Kipindi hicho na uhitaji, Bwana nifanye nini? Hizi ni zawadi tu za kutumia, kwani kuna shida? Weka friji, weka pale. Pasi, weka hapo. Weka. Sina, umekuja kunibariki, kuna shida gani? Lakini moyoni nilikuwa najua huyu sio baraka tu za kawaida, huyu ni... Kuna watu bado tuna upako wa kununuliwa vitu. Mungu alijua kuna mmoja ambaye ameandaliwa kunitengeneza kwenye huduma. Sasa adui akamwandaa mtu. Shukuru Mungu nikani nimempata huyu mlembo, kwa sababu mimi kusema hapana nilikuwa siwezi. Kusema kwa moyoni na angaika, lakini namwambiaje kwamba hapana, analipa gharama yeye mwenyewe. Siku moja nakuja kukutembelea, karibu. Nikamwandaa. Alifungua mlango namna hii. Ana collapse. Baada muda fulani nasikia ameolewa na hala wa kubalu. Leo hii nilikuwa na hala wa kubalu ndani ya nyumba. Usifikirie mtu anayesema pale Kalvari yote yalikuisha. Hiyo ni mdomo, huku ndani. Huku ndani. Niko na magapi? Mungu anaumia, wazazi wanaumia, watoto wanavurugika, jamii inavurugika. Ni kushangaza ya mwisho.
Nikushangaze ya mwisho. Hii haiko kwenye hichi kitabu. Ya mwisho, mstari wa 7. Anasema na Mungu akasema, baada ya kuwa amegairi namba 6, namba 7 akasema nitawaharibu. Nitafanya nini? Nitawaharibu. Okay, labda kwa zamani alikuwa anaharibu kwa kuvamia yeye mwenyewe binafsi. Lakini Mungu anawatenda kazi. Mungu anawatenda kazi. Should I tell you mtendakazi wa Mungu ni nani? Mtu wa kwenu akiwa amenani, mrekebisheni. Akifanya mara pili tena, mrekebishe. Akishindikana mpelekee kwa mtumishi wangu nani? Ibilisi amshughulikie. Mumwambie kwamba asiharibu tu roho yake, ashughulike na nafsi, ashughulike na Ibilisi. Ni mmoja wa watumishi wakubwa wa Mungu, kama ulikuwa hujui. Pastor, kuna hilo andiko baba? Msinirushie mawe, ni maandiko. Kwa nini ukasubiri rehema za Mungu mbele usizidake kabla kuingia? I have seen people suffering. I have seen people real suffering. Na wanakuja mikono yetu kama za Pastor Langura haina uwezo. Namna gani unabii au maombi ya Dr. Mberwa yanaweza kuavert the broken scripture? Biblia inasema maandiko hayatanguki, umetangua mwenyewe. Sasa unaweza kuhangaikia watu kuombea huko kwenye mikutano, kila mkutano upo, mkutano huu upo, mkutano ule upo, wamekuombea mpaka umekuwa kipara. Mara kwanza kuna shida ya tabia, sasa mmeoka na kukataa kwa sababu ndani ya tabia na kipara cha maombi kimeongezeka. Mungu bado anahukumu. Kinacho kuhukumu ni lile andiko. Ndugu yangu, kuna gharama kubwa kutengeneza. I'm telling you. Kuna gharama kubwa ya kufanya nini? Nikifanya dhambi wewe utatubu. Yes, utatubu. Atakusamehe, ni kweli atakusamehe. Lakini wewe unaweza kujisamehe. Watu wengi ingawa wametubu, lakini zile dhambi bado zinawafuatilia kwenye akili. Kila anapokwenda kwenye maombi anakumbuka. Ni rahisi kupokea msamaha wa Mungu, ni ngumu kujisamehe wewe mwenyewe binafsi. Mwambie jirani yako, kwa nini usilipe gharama? Kwa nini usilipe gharama? Kuna kesi moja ambayo mpaka leo inaniumiza moyo. Ya mdada alikuwa mzuri kanisani. Mdada alikuwa ni mahiri. Katoka kijana ambaye naye ni mtu wa kanisa, ni mwimbaji. Wote wawili hawana uzinzi. Wote wawili ni watumishi wazuri kwenye kanisa. Lakini kulikuwa na issue. Pastor mkubwa akaniomba ushauri kama daktari. Na mimi nikatoa ushauri wa wazi kwamba hawa watu wasifungwe ndoa. Wakifungwa ndoa, maji hayatashikika. The water will not hold. Mchungaji akaona huyu jamaa ni daktari. Madaktari hawana imani. Huyu ni mdokta. Weka pembeni, hawa ndio wale wanaochafua maandiko. Ana akili ambazo zimefanya nini? Hajakaa vizuri, wameshafungwa ndoa. Ni mke na nani? Na mume. Kufupisha historia, ni miezi 6 tu. Miezi 6. Naona pastor mkuu ananiita. Ni nini hebu? Sijui kama aliniita au nilipata tetesi. Suti ilikuwa ni tetesi, ilikuwa ni nani? Pastor amekimbia, mashemasi wamekimbia, ngoma iko hospitali inaondoka. Ni yule Dr. Mberwa ambaye alikuwa anasema huyu jamani kwenye kanisa. Pepo kwenye kanisa. Ndio dakika za mwisho kwenda kumhudumia yule jamaa. The guy died.
binti na uzuri wake mpaka leo ni single mother. Kama mnaweza kubadilisha, sikatai imani. Kwa nini hiyo imani isifanye kazi sasa? Imani ni sasa, sio kesho. Now faith is not tomorrow. Faith is now. If it is not now, it is fake. Kama una imani ya kuhamisha milima, si huo mlima uondoe sasa. Kwa nini unasubiri ukaingia kwenye ndoa ndo uanze kushughulika na mlima? Ndoa haingui milima. Ni ngumu. Niwaambie ukweli. Should I tell you the truth? Baba amesema kitu kimoja ambacho nimekifurahisha sana. Anazungumzia mara ya kwanza ilikuwa ni quantity. Kabla ya kuoa una uwezo wa kufunga na kuomba siku 7, 8, 9, 10. Pastor Sueza anasema alikuwa anasoma Biblia kila siku. Sasa umeoa. Sio tena muda wa masaa siku 3 mlimani. Tangu nimeoa, nimefanikiwa kuomba maombi makavu ya siku 3 mara 3 peke yake. Ili nipate hizo mara 3, lazima ndio ni mifungo mingine ya kisirisiri ya kumsihi Mungu mke wangu akubali kuniachia siku 3. Wengi hamjui gharama ambayo iko kwenye ndoa. Jamaa anasema mkiona mshikana mikono. Sasa dada yule anajua kuomba. Hivi karibuni nilifungisha ndoa. Baada ya siku 4 kijana ananijia anasema yule binti ambaye alikuwa anajua ni muombi. Tangu nimeoa aombi. Jamaa na mapovu. Hata kujidhibitisha kwamba nimeoa pepo. Nikacheka, nikamwambia ndugu yangu, tangu lini uliona wanafunzi wa Yesu walipokuwa na Yesu walikuwa wakiomba? Uko na Yesu unaomba nini kama wewe sio mnafiki? Kuwa na Yesu unachapa maombi ni unafiki. Nikamwambia wewe ni Yesu wa huyu mama. Ndio maandiko yanasema. Manake ile responsibility ya yeye kuomba umeibeba kuanzia leo. Nenda kaombi. Acha mke wako apumzike. Ameiombea sana hii ndoa akaipata. Wacha apumzike. Mke wangu aombe asiombe, I don't care. I'm there. I'm there. Kwa shetani kumgusa, aniguse mimi. Mimi kuguswa, aguswe Yesu. Yesu kuguswa, aguswe Mungu. What the matter? Atugusiki. Moja ya sababu kwa nini nimemuoa ni ili apumzike. Wakina baba, acheni kutesa wake zenu kwa kuwafanya wao waombi. Sisemi mkazime huduma zao. Nasema usigombane na mke wako sababu ya issue ya maombi. Tumia hekima kumfanya kuomba. Usitumie nguvu. Usitumie nini? Usitumie nguvu. Nikiona mke wangu anazidi kuzinzia kiroho, naona kama haeleweki. Mke wangu Mungu ameniambia mwezi huu ametuma malaika kwangu. Mwezi wote wewe ndio unaifundisha neno. Na kuombea raia. Unafikiri ataacha kuna nini kuomba na tabidi aanze kuamka kuomba. Tabidi ajiandae. Sijawahi kumkomea mke wangu sababu ya kutokuomba. Mimi si niliyemuokoa. Kama aliyemuokoa hawezi kumtembelea. No, maisha ni principles. Ukitaka wewe principle yako anachosema huyu nani, okay, wewe endelea kumsukuma kama kuoa mke mwingine. Ndio maana nasema hivi, oa yule ambaye umehakiki ni wa rohoni. Wa rohoni hahitaji kupushiwa. Anajipushi yeye mwenyewe. Anajipushi mwenyewe.
Sasa nitafundisha kuomba. Tangu lini wewe umekuwa ni mwalimu wa maombi kwenye ndoa? Mtu ambaye ni mgumu sana kumfundisha kwenye ndoa ni mke. Ni rahisi sana kufundisha washirika, ni rahisi kufundisha mtu yoyote. Mtu ambaye ni mgumu kufundisha duniani kote ni mke wangu. Hapa ananijua juu ndani nje. Nikipenda kufundisha na niangalia sema wewe unataka kunifundisha kitu gani? Siku nyingine nilikuwa nahubiri, upande wa mke wangu na ukwepa. Sita kuangalia macho yake. Mke anaweza kukupiga jicho namna hii. Anakuuliza, bwana, hiki unachokufundisha ndugu yangu? Ninapokwenda kumaliza hapa sasa ndo tunaanza kugombana na Mwalimu Langula. Nikamuuliza Mtakatifu, vipi bwana Roho Mtakatifu? Akasema, kwa vinywa vya mashahidi wawili neno langu hudhibitika. Nini maana ya kuhakiki? Kuhakiki ni kuchunguza. Kuhakiki ni kuweka kwenye mtihani, kuona umadhubuti, kuona ubora, kuona ustahimilivu, kuona. Ndugu yangu, usiingie kwenye ndoa sababu ya upendo. Ndoa haijengwi kwa upendo. Ukitaka kujua vitu vinavyotika ndoa, nenda tu kitabu cha Mwanzo. Nenda tu kitabu cha Mwanzo. Vitu vyote baada ya hapo ni matokeo ya nini? Siku ya 6 Mungu alimaliza. Hakuna sehemu anazungumzia upendo. Unanipenda? Mimi mpaka leo sijui kama nampenda mke wangu. Mpaka leo sijui. I'm telling you, Mungu angekuwa anafungua mioyo ya watu kusema okay, I don't know what is love. Till date sijui upendo ni nini. Ila kuna kitu kimoja kinacho ni drive. Piga ua galagaza. Huyu mama siwezi kuachana naye. Piga ua galagaza, huyu mama siwezi kuachana naye. It's not love. Love inaskata wakati wa issues. Ni mtu mmoja tu mwenye upendo wa kweli, Kristo, ambaye alikufa kwa ajili ya nani? Nani leo yuko tayari kufa kwa ajili ya? Wamekufinya mara kwanza, unampenda, nampenda. Wamekufinya sehemu nyingine tofauti. Nani? Wamekosha bunduki. Unajua huu upendo, lakini kwa tafsiri chuma kiko mdomoni. Tulikuwa tunakohabit. Hamna kitu chenye nguvu kama vision. Nitakufanyia kufanana naye ambaye atakuja kukusaidia. Maono yana nguvu kuliko upendo, kama uliko ujui. Unajua kwa nini nawapenda washirika wangu? Nawapenda kwa sababu wamebeba maono yangu. The moment you dada atapoanza kupambana na maono niliyokuwa nayo, hata kama namwambia nakupenda, the reality, ule ukweli wa ndani, chochote kinachogusa sehemu ya Mungu maishani mwangu kimegusa moyo wangu. Okay, najua mko mafundi wa kupenda humu. Mko mafundi wa kufanya nini? Sikatai usimpende mke wako. Kila siku namwambia nampenda. Nataka kutoa hayo makengeza ambayo mnayo. Au nikutafsirie basi uweze kunielewa vizuri. Upendo ni matokeo ya udhibitisho. Ni matokeo ya nini? Ya udhibitisho. Nimehakiki duniani kote hakuna anaweza kubeba maono nilionayo. Hii ndio sababu niko tayari kutolewa jicho kwa ajili yake. Hiyo sio upendo. Hiyo sio nini? Okay, sijui wewe, kila mtu ana tafsiri yake. Tuache mambo ya upendo,
Nenda kajenge ndoa na upendo. Tunapozungumzia upendo, Mungu ni pendo. Na kutafsiria maana upendo. Mungu ni nini? Ni pendo. Mungu ni neno. Unaposema napenda, maana yake unatembea kwenye maandiko. Period. Sio zawadi. Sio maneno. Ni kutembea kwenye maandiko. Hakuna kitu ambayo mrembo anaweza kukifanya ambacho kanipindua. Hakipo. Leo hii atakiacha kwamba atapoja na mimi, haitanibadilisha. Why? Maandiko. Alichokiunganisha Mungu, hakuna ambacho kinaweza kutenga. Hiyo ndio tafsiri ya nini? Ya upendo. Upendo sio mtu. Upendo ni utii wa neno. Na nipenda mimi kuliko nini? Okay, nipenda walishe kondoo zangu. Hiyo ni tafsiri yangu binafsi ya upendo. Unaweza ukawa na wako. Namna gani kuhakiki? Namba 1. Namna gani kuhakiki? Namba 1. Dakika ngapi nimebakiza? Tano. Namba 1 35. Okay. Namba 1. Dakika 15 ndio kashamaliza. Baba akasema dakika 15 ndio kashamaliza. Namba 1, huwezi ukahakiki pasipo taarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hatua namba 1 ni kukusanya maarifa yanayohusiana na ndoa ni nini, majukumu ya ndoa, na tabia zinazoendana na mafanikio katika ndoa, na tabia ambazo ni maji na mafuta kwenye ndoa. Ukishakuwa na taarifa au na maarifa, ndio sasa unaweza kufanya nini? Uhakiki. Nataka kuoa. Ni vitu gani ambavyo vinahitaji kwenye ndoa? Je, huyu anacho? 1 hana, 2 hana, 3 hana, 4 hana. Huyu ni mzuri kama mtumishi wa Mungu ni kanisa. Huyu ni mzuri kama mfuasi wa Kristo. Huyu ni mzuri kama dada katika mwili wa Kristo. Huyu ni mzuri kama mwanamke, lakini huyu hafai kama mke. Huyu hafai kama mke. Namba 2, niite nami nitaitika na kukuonyesha. Hakuna ambacho kinafichika kwa Mungu. Muulize Mungu aliyemuumba. Mungu, nifunulie huyu ni nani? Ni kondoo au ni mbwa mwitu? Baba, mimi sina uweza wa kupima, sina uwezo wa kujua. Lakini wewe unawajua watu wote. Ninaomba Bwana unifunulie. Huyu don't put fleece. Kama ni yeye aje amevaa gauni jekundu. Ana gauni jekundu, atatoka kesho na gauni jekundu. Haimaanishi ni majibu kutoka kwa Mungu. Pastor ametupa mtandao mzuri sana wa kuweza kutambua. Muulize Mungu. Namba 3. Baada ya kumuuliza Mungu, namba 3, njoo kwa huyu mwenza. Angalia, je, ana zile tabia chanya zinazohitajika katika ndoa? Na je, ana zile tabia hasi ambazo ni maji na mafuta na ndoa? Hakikisheni kila kitu, ng'ang'anieni kile ambacho ni chema. Namba 4, unapomchunguza yeye, chunguza fikra zake, chunguza ama ni mtazamo, chunguza maneno, chunguza matendo. Kabla sijamuoa binti huyu, katika maongezi yetu nilianza kumpima. Kwa kumuuliza tu maswali. Suppose nimekuoa. Siku moja nikarudi, nimekunywa mataputapu. Utafanya nini? Nasikiliza jibu analonijibu. Afikirivyo mtu kichwani. Naanza kuyapima ile majibu, kuona kama huyu, ikiwa siku moja kweli nitarudi kwenda mataputapu. Sio lazima ya mataputapu ya nani, ya pombe. Unaweza kuwa mtu na mataputapu wamekujaza vitu kazini au ndugu.
atafanya nini? Hiyo namba ngapi? Namba 5. Chunguza imani na maono ya mwenza mtarajiwa. Pastor Kausa anatuambia msifungwe nira pamoja na watu wasioamini. Chunguza imani yake. Chunguza imani yake. Kuna kipindi alikuja dada mmoja, "Pastor niombe. Pastor niombe." "Nini mwanangu?" "Ndoa." "Ni nini?" "Asa mume wangu." "Mume kafanya nini?" "Anataka kuoa." "Hata kuoa So unataka tuombe nini?" "Tuwe na mafanikio na asitoke nje, asioe mwanamke mwingine, abaki na mimi." Nikamuuliza jina lake ni nani? "Juma." "Dini gani?" "Ya mama mdogo." Kama binti, usipoteze muda wangu. Imani yake inamruhusu kuoa wanawake 4. Hakuna nabii, hakuna unabii, hakuna apostol wala mtume anaweza akaiondoa hiyo imani. Kuna aina 2 ya baba. Kuna baba wa mbinguni na kuna baba wa Yohana 8:44. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Unapooa mataifa, Ibilisi ni baba mkwe. Unapooa mtu asiyeokoka, Ibilisi ni baba yako mkwe. Huwezi ukamzuie baba mkwe aje kukutembelea nyumbani wakati binti yake umemuoa. Haiwezekani. Ni kama vile mama, baba mkwe kaja kumtembelea kijana wake, anamwambia kwamba kutatua matatizo mlionayo sasa hivi ni kuongeza mwanamke mwingine. Wenzetu wanaamini kwamba ukiwa na shida, kutatua shida yako ni kuongeza wa pili. Kutatua shida ya wa pili unaongeza wa 3. Sasa wa 3 unakuwa na wangapi? Na 4. Yeye akiwa na wanawake 4 ametimiliza imani ya baba yake. Kuna vitu 5 hutokea unapoolewa au kuoa mtu ambaye sio muamini. Kasome mwenyewe Yoshua 23:11-12. Kwanza, Mungu anakukataa. Hata ukiwa na shida anasema wala sintakuja. 2, anasema huyu jamaa atakufunga kamba. Maana yake ni kwamba kuduma. 3, anasema atakuchapa mijeredi. Tarajia kuwa na maumivu katika ndoa. 4, anasema atatoboa macho. Maono yako atayaua. Pima imani. Ukiona imani haiendani, kimbia. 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 Namba ngapi? Tathmini uhusiano wake na wazazi wake. Tathmini mahusiano alionayo na wazazi. Anasema amlaanie mzazi wake, taa yake itakuwa giza. Mtu yoyote yule ambaye ni mwanaume ambaye hawezi kukaa na mama yake, hamheshimu mama yake, hataweza kukaa na mke, hataweza kumheshimu mke. Kwa chunguza uhusiano wa huyu jamaa na mke, mama yake ukoje. Chunguza uhusiano wa mke wako to be na baba yake ukoje. Kama anamdharau baba, amheshimu baba. Usitegemea kwamba wewe atakudharau, atakuheshimu au wewe Mtu yoyote anayemdharau baba wa kiroho, amesema kama baba wa kiroho amemweka X, wewe baba ambaye huna roho, wewe mume ambaye huna roho ya baba wa kiroho, utaweza? Tafadhali
Namba ngapi inayofuatia? Mlete huyo mwenza mtarajiwa kwa watu unaowajua. Mlete kwa mchungaji wako, mlete kwa wazazi wako, mlete kwa marafiki, mlete kwa wazee, mlete kwa watu wazima, haswa wale wanao namba moja kupenda, walio wawazi na wa ukweli. Siku akikanyaga kwa mzozoko wa kiroho akasema akakanyaga nyumbani, mmoja wa wazazi au wazee apataye mke apata kitu chema, naye atapata kibali. Yesu akapata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Usiniambie sikupata kibali kwao kwa sababu mama yake ni mchawi. Mtu ambaye ni wa Mungu hata akienda kwenye nyumba ya mchawi kuoa, yule mchawi atamkubali. Yule mchawi atamkubali. Kibali cha Mungu kina nguvu kuliko upinzani wa mchawi. Unajua bwana, wazazi wake wamekataa kwa sababu hawajaokoka. Unafikiri wale ni mamba? Unafikiri wale sio watu? Huyu binti umemtoa wapi? Sio kwa wazazi ambao hawajaokoka. Kwa hiyo kukataliwa na wazazi ambao hawajaokoka isiwe ni tija. Wazazi wakisema mama yako si mpinzani wako. Mama yako si mpinzani wako. Kachunguze huyu unataka kuolewa naye ni nani, kupitia marafiki zake, mahali aliposoma, mahali alivyokuwa naishi, mahali alivyokuwa nasali. Kachunguze. Nina mtoto wangu mmoja wa kiroho, walichumbiana na mke wake enzi hizo Dodoma, yeye akiwa ni darasa la mbele, binti darasa la chini. Yeye anakaa Arusha, muolewa anakaa Ngara. Kisirisiri huyu muoaji akachukua basi akasafiri mpaka Ngara. Kisirisiri akapanga nyumba ya wageni karibu na nyumba anakotoka huyo binti. Akaanza kufanya uchunguzi wa ile familia, akafanya uchunguzi kutoka marafiki, kuulizia tu yule binti kwanza ni nani, ana baba kote. Vitu vingine huhitaji hata kufunga na kuomba, huhitaji. Tafuta watu waliosoma naye, tafuta alikokuwa naishi, tafuta alikolelewa, tafuta waliomlea, tumia hekima na maarifa kukusanya taarifa. Angalia mtazamo wake kwa jinsia tofauti. Wanawake wote hamna kitu. Wanaume sio wa kweli. Unaoa mtu mwenye mtazamo wa wanaume sio wa kweli. Maisha. Angalia mtazamo yake. Napokwenda kumaliza, chunguza mitandao anayotembelea. Je, anasoma neno? Je, anatembelea mitandao ya kidini au anatembelea mitandao ya ajabu? Siku hizi kuna watu wanaolewa mtandaoni. Kuna kijana hivi karibuni alijinyonga sababu ule mke wake wa mtandao, artificial intelligence, alizira mazungumzo. Wangapi walipata ile taarifa ya kijana kujinyonga sababu yule AI alikuwa akiwasiliana kila siku kimapenzi, kazira mazungumzo? Angalia mitandao anayotembelea. Angalia watu wanaowasiliana nao. Angalia vitu anavyowasiliana nao kisirisiri. Angalia huyu mtu. Je, yale mahitaji yako wewe mwenyewe binafsi, kiroho, kisaikolojia, kihisia na kimwili,
anaweza akayatimiliza. Je, ni mtu ambaye kiroho atakusukuma mbele? Je, ni mtu ambaye kihisia atakuinua? Je, ni mtu ambaye kimwili atakulinda? Mmeanza kuchumbiana, anataka unyumba. Huyu ni mharibifu. Huyu ni fisi. Kondoo usubiri mpaka pete imeingia. Fisi anataka kula pale alipoanzia. Huwezi kukamata mwanaume mwisho namalizia mwisho, chunguza afya yake, nao watakuwa mwili mmoja. Niye ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kuna watu wengi sana. Pastor ametupa mfano hapa. Amechukua miaka mingapi kupata mtoto? 5. Na ametupa mfano watu ambao hana uvumilivu. Baada ya miaka 2 wanaanza Sasa badala ya kufika huko, labda wewe nia yako kubwa ni haraka ulete Yohana Mbatizaji. Nenda mkapime afya. Nenda hospitali. Siku hospitali inapima kila kitu. Pima moyo, pima mapafu, pima damu, pima za uzazi. Ampimani ni guest house, hapana, unapima hospitali. Yakija majibu ya ngoma ambayo huwezi kuibeba, kimbia. Kimbia. Wengi mnaingia kwenye ndoa mmefunga macho. Ghafla una tatizo, unakwenda hospitali, una uvimbe. Jamaa tayari yani. Huyu mwanamke gani sasa? Yeye anachoangalia ni ana shilingi ngapi mshahara. Sasa ndio na wiki 2. Hela zote hizi ambazo nilikusanya kwenye kwenye harusi zirudi kwenye x-ray. Tayari chaanza kumchukia. Hakiki kila kitu. Shikilia kilicho chema. Tafadhali, badala ya kuingia kwenye maumivu kesho, muhakiki leo katika jina la Yesu. Tusimame. Nadhani sijawaboa. Pale ambapo nimekanyaga mnisamehe. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninayo hatima ambayo ina nuru, ambayo sitaki kuizamisha. Leo tumefundishwa kulipa gharama. Leo tumefundishwa namna kumpata aliye sahihi. Leo tumefundishwa namna mwanaume anatakiwa ajipange. Leo tumefundishwa namna ya kuhakiki. Baba, sitaki haya ambayo nimeyasikia yaweze kudondoka. Nisaidie niweze kuyaishi katika jina la Yesu. Naomba uombe ombi hilo katika jina la Yesu Kristo. Naomba uombe ombi hilo kwa makini. Kuna baadhi yenu ombi hilo litawakomboa. Unahitaji kuhakiki huo uhusiano. Vunja huo uhusiano kabla uhusiano huo haujakuvunja. Mwalimu Langula akashatuambia siku ya kwanza mlipokutana, namna gani nyingine kuhakiki? Uongozi wa Roho Mtakatifu. Amani ya moyo. Amani. Ameita subconscious. Dhamira. Mwambie, Baba nisaidie. Baba nisaidie katika jina la Yesu Kristo. Kabla sijamaliza, ili uweze kufanikiwa kuingia katika ndoa iliyo sahihi, unahitaji kufunga ndoa na Bwana Yesu. Huwezi ukahakiki mwenza wa maisha aliye sahihi mpaka unaye Bwana anayeongoza. Bwana ni mchungaji wangu, sintapungukiwa.
uko mahali hapa hujampokea Yesu Kristo, mahali popote pale ulipo, nyanyua mkono wako juu. Hujampokea Yesu Kristo, mahali popote ulipo, nyanyua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu. Ukiwa mkono wako umeinuliwa juu, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote ambazo nimezifanya kwa maneno, kwa mawazo na kwa matendo. Ninakuomba unisafishe na unitakase. Bwana Yesu, nisaidie niweze kuingia katika hatima yangu ya ndoa kwa mafanikio. Kitabu hiki kinapatikana, na kuna kitabu kingine, namna ya kumpata mwenza sahihi wa maisha. Mungu awabariki sana. Mungu awaongoze katika jina la Yesu Kristo. Naomba mtu wa Mungu, kama nitakuwa sikuchoshi, endelea kusimama, halafu tufanye jambo moja tunapoelekea ukingoni. Simama tu hapo ulipo. Natamani tufanye jambo moja kwa ufupi sana. Tumekuwa mahali hapa tangu asubuhi mpaka majira haya ya jioni. Tumepita kwenye neno la Mungu tangu mwalimu wa kwanza, akaingia mwalimu wa pili, mwalimu wa tatu, tumeenda break ya chakula, tumerudi na sasa tumehitimisha na mwalimu wa nne. Natamani tumpe Yesu utukufu mwingi sana. Sasa amen, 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 amen. Sasa hii ilikuwa ni kutuandaa kwa kile ambacho sasa tunataka tukifanye. Mimi nitahesabu tu mpaka mara 3. Alafu kwa dakika 1 tutapiga kelele za shangwe na kumwinulia Yesu sifa, utukufu na heshima kwa namna vile ambavyo ametusaidia. Hata sisi wenyewe tumeona na tumeshuhudia, si ndio? Maarifa yaliyopatikana hapa siku ya leo ni aghalabu sana kuyapata mahali pengine, lakini Yesu amekusaidia wewe, amenisaidia mimi, tumeyapata siku ya leo. Biblia inasema kwa njia yake yeye tumpe Mungu dhabihu ya sifa inayoliungama jina lake, ikitoka katika tunda la midomo yetu. 1, 2, 3. Ongeza makofi mengi mengi, sauti nyingi. Haleluya, haleluya. Yes! Mpe Yesu tukufu mwingi. Shangilie, mshangilie. Ongeza makofi na vigelegele. Wa baba miluzi mingi, wa mama vigelegele vingi. Mwinue Yesu, haleluya. Shangilie. Haleluya, haleluya. Yes! Haleluya, haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa utukufu wake uliotukuka sana katika siku ya leo. Naamini yuko mmoja atatoka mahali hapa akikumbuka tarehe 26 mwezi wa 4 jinsi ilivyobadilisha maisha yake na hatima yake. Kama we ni mmoja wapo, mpe tena Yesu makofi mengi mengi sana. Haleluya, haleluya. Haleluya. Wakati mtumishi wa Mungu Pastor Maimbo akiwa anakuja ili kuhitimisha, ninaomba tu kuleta tangazo moja kwenu. Unaweza ukaketi sasa. Unaweza ukaketi. Keti tu dakika chache kidogo. Leo ni tarehe 26 mwezi wa 4. Lakini mbele yetu tunayo semina nyingine tena. Naomba nisaidie kumwambia jirani yako bado hatujamaliza. Tarehe 9 mwezi wa 12 tutakuwa na semina nyingine tena maalum ya siku moja. Purpose and Destiny Rehab Seminar.